Informed that members of parliament who voted no have already been targeted by the National Intelligence Service for harassment for their political stand. This is a promise the president and I gave to the people of Kenya, that never again shall we use the criminal justice system to manage politics. I want to say that the president and I gave a categorical promise to the people of Kenya that the issue of abductions and extrajudicial killings will never happen again. Sadly, this is back. It is unbelievable that the son of the Honorable Attorney General of Kenya, Justin Bidan Muturi, was abducted at night in a commando style by officers of the National Intelligence Service and held incommunicado for 18 hours. Yet, that is the Honorable Attorney General of the Republic of Kenya. What will happen to other Kenyans? I want to ask our law enforcement agencies to dignify the president and I before the people of Kenya and not backtrack on the promises we made to the people of Kenya, that we shall never again use the criminal justice system to manage. Habari sio kweli na wakali kuhusu hii hali, au sio? Sikiza habari. Mofa on the beat, tunapelekwa na rob. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na kata kucha, na ingia maskani silani kama kina fulani. Ukipata shukuru, ukikosa usiku furu, matatizo si vidokezo. Usiku na mchana mina chana, wasichana hujigamba pia wakamba. Sina muda naona chakarika kimaisha, maisha kujituma kutafuta, lazima utokwe na jasho. Kushika jembe suzembe wala kijembe, usichague kazi, kazi ni kazi. Wenye pesa wabaki na pesa zao, mi bado najikongoja, najikongoja. Simi na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Hebu tafsiri kwa makini, kama lini hili janga, ni lini litakoma? Maana kila kunapokucha kumepambazuka. Nashukuru Mungu kwa kunipa mi uzima, napumua hewa nikiumpa sifa Mola. Jiweke wazi, panga mikakati, na ni vipi utaishi, wapi utapata zako zore, ziki na kubali sina kitu. Ni maisha yangu sitamani micha mtu, na mwamini Mumba aliye nyumba. Nimechafuka mwili mzima, nimetoka kuzitafuta zile masanga. Sitamani kuwa kibaka, maana sijapata ninachotaka. MSK, Mr. Danya na Statu na Faana, tunaweza fanya mambo yani yale yenye maana. Zile masanga niko poa paka mtu. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia. Namshukuru Mola wangu kanibariki paji changu, ndiyo maana niko fulima gwanda. Mpaka washikaji kitaani wananifananisha na jeshi la Rwanda, ila noma ni vile naishi kwa kiwanda. Hata ukinifuatilia kazi zangu mi huchonga randa, mimi kamanda. Haya maisha naona kama ni mkanda, basi producer kwanza uelete vinanda, uelete vinanda, uelete vinanda. Na mapema asubuhi kunapokucha, na ngangano siku mchana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, maana shida zote nimevumilia.
Na mapema asubuhi kunapo kucha, na ngangano siku ntana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Kwa kila hali wakali atulali, kusaka mali yani ndio habari. Kona kitambo atushtuki kwa kila jambo. Long time na komasi ya jua takachonifaa mwanzo mwisho na tafuta. Shida nishazikuta ni maisha tunapita. Kwangu sio ajabu pengine Mungu ana sababu. Na mapema asubuhi kunapo kucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Na mapema asubuhi kunapo kucha, na ngangano siku mtana kutafuta. Nikipata nachotaka ntatulia, mana shida zote nimevumilia. Yeah, musinione likuwa nimezama, likuwa mfanya kuzirai. Ni MCK huu na Natty White na Mr. Andanya na mkali wa Roma posta star. I'll see ya. Move on the beat, tunapelekwa na Raldo.